Aliuawa kwa kukatwa kichwa na mashine ya kuchuma chai kwenye shamba la majani chai la Cheptabis linalomilikiwa na kampuni ya James Finley's. Ameagiza kampuni hiyo kuifidia familia hiyo kulingana na sheria. Wakili Philip Langat pamoja na afisa wa chama cha Kepau tawi la Kericho Dickson Sang wameagiza kampuni hiyo kuwajibikia kikamilifu kulingana na familia ya marehemu. Ingawa imetuma ombi kwa usimamizi wa kampuni ya Finley's, bado haijatoa mwanga kuhusu jinsi itafidia familia hiyo kutokana na kifo cha mwana wao. Aidha, afisa wa kampuni hiyo anayefahamika kama Sami Kirui kwenye taarifa alidokeza kwamba kampuni ya Finley's inatilia maanani usalama na inachunguza jinsi kisa hicho kilivyotokea. So the boy, where they came in, we have seen if there was a measure to the company to take responsibilities and put safety to be their priority, this boy should have been present up to this moment. Tunangoja watuambie what is going on, but we want to be compensated as part of to pay justice. Having been the only son and hope to his family.